Abasai nigo basemiwe weswa nani asichiga sichia maboko na bayi gugutuwa rubu manyi wege digitali une nchire mayoko bakonya aso kwa gendeli ya samagimabo. Nigo bayi go babuli we karakali na gokia nibirengo biubuli meru wabwe chigasi asi insi ya Kenya. Murikito Felix Nyakundi na agenda tukubatu wa robotu wa suwini. Kile mafundi ambao hawana wako na experience. Na hawana makaratasi because the world is evolving. Saa hii utakaa hivi hata kama wewe ni fundi utapata nafasi kwa site. Ndiposa tunaombwa tujitokeze mkuwe registered. Sawa. Na kupitia kwa umu gambi, I think tuta register some of you because we are known to the NCA. Mkubwa NCA ni mkisi wetu hapa, ni mtu ambaye tutashirikiana na yeye vijana wetu wafanye nini? Wapate cards za NCA. Right now, we need to file our tax returns. Na vile mnajua mahali serikali inaenda, kila moja wenyu anafaa kuwa na PIN certificate. Sahi kila moja wetu inafaa a file returns. Lakini nikiuliza hapa, hakuna mtu mwenye anaweza kuwa na uzoefu kijana kuwa anatufanyia hiyo vitu. So that is why, Omogambi anajaribu kusema aje vijana mjitokeze, mupatiwe ile masomo kidogo. Hii kazi vijana mngekuwa mnatufanyia some of us. Just 50 shillings kufile the nil returns. None. So there are so many opportunities. Kuna keti pale juu. Juzi somebody was calling me, hata nikawa nauliza engineer Zack, nimemuuliza pale nyuma. Kama kuna mtu kijana amefanya electrical, ana certificate ya EPRA. Somebody, a very senior contractor hapa Kenya, anadili na mambo ya stima, alikuwa ananiuliza. Unfortunately we don't. Lakini tuko na resource pale, keti, tuko na other schools. So mimi kitu ningependa kuomba vijana wetu, wacha tushirikiane na Omogambi zile nafasi zenye anapatiwa, tukaweze kufanya nini? Kuenda kuongeza ujuzi. Juzi tu somebody was calling me na niambia nipatie plamba moja hapo Vuari Primary. Walikuwa nataka plamba and the plamba angepewa shilingi 12,000. Nikajaribu kutafuta tafuta, nikakuja kuambia mwenye najua ako very busy. Hiyo nafasi kijana akatoka Kisii akaipata. Tukakula 12,000 na madakika. So what I'm trying to say, kile najaribu kusema ni, there are so many opportunities. Kuna vijana wetu hapa tutaweza shirikiana, tukaweze kufanya nini? Kusonga mbele.